mwaminifu, mtendakazi na mtu shupavu. Na hivyo, he earned his place in the Hustler Nation to be the Deputy President of the Republic of Kenya. Mimi najua kulikuwa na watu wengi, kama vile tu kulikuwa na wengi walitaka kuwa wabunge. Lakini vile aliassume kiti ya kuwa Deputy President, sisi wote tuko nyuma yake, na tukimalizana na rais, hapo mbele tutajipanga na Rigathi Gachagua, Mwenyezi Mungu akitufikisha. Nataka pia nimalizie kwa kusema viongozi wale tuko chini ya rais na naibu wa rais, let us be leaders who can put people together. Viongozi wazuri ni wakuunganisha, na viongozi wabaya ni wakutengani. And good leaders, tunaongea mambo ya amani, tunaongea mambo ya maendeleo, kwa sababu rais na naibu wake wamesema ni wakati wa kufanya wakati wa kufanya kazi. Si hapo ni sawa sawa? Anamoi gwa niuka viniuka viwa agwashe. Ugodigere mwa kumwarire gikuyuke nini. Mwanake onera aruta wira wega. Mumutaithia na mumunyitirira. Niguo. Na agikuyu mugaga ingitongorio ni thuire. Itikinyagira ki? Ati ingitongorio ni ki? Igithua ri citingikinyira ki? Rigathie sawa sawa mutigakorwo na wasiwasi. Ngai wamurathime. Nimetaka kunyang'anya microphone akaongea kind point. Sijui alikuwa anasema nimefanya makosa gani. Bas naibu wa rais, kwa mawaidha yako naona wakati unayoyoma, na bado tuko na kazi kubwa sana hapa ya kusindua soko letu la ESP hapa Madaru. Wale viongozi ambao wamesalia nitawauliza tu kwa unyenyekevu tuweze kwa tusingatie hiyo wakati. Nitakaye mkaribisha sasa ni mjumbe wetu. Tukiwa bunge, kila wakati najaribu kumrifaa yeye kama mrembo mdogo, lakini ananiona na macho ingine kali. Baadaye nikajua kumbe hata yeye kumbe miaka sijui ameficha wapi. Nataka tumkaribishe mheshimiwa mama wetu kutoka kule kaunti ya mbali ya Kirinyaga, mheshimiwa Kasheri. Makofi kwake. Na vijana ni waone huyu alienda. Huyu na ajenda mbali au tu hapa hapa tu. Karibu. Adoito Muriega. Bwana sifiwe. Kama unaniona tafadhali nipungie mkono hewani. Wambere nigucokia ngatho nigukoro guku. Kirinyaga mananirie makenjeta gaceri gaitu. Na nomenya mumbunge wanyu ndanamwira nenie mumbunge uria mukuru viyo bunge. Kana mwara mrona atia. Na mimi mwanzo nataka nishukuru hawa viongozi wenu. Sisi tulipofika hapa, tulipata gavana wenu, senator wenu, MP wa hii area, woman rep wenu, rafiki yangu sana, Boss Sholei, wakiwa wametungoja. Na gotire mundu ongegweterera, okoroni agothuire. Kana mundu othuire no gweterere. Magituraira sai, magituraira gea korea, magituonia korea togo koma, na ono mothe, tuwea hanamo, onandida esira ya nito mano getie. Ndese ya nito ikara muno wasingishu, nimekuga ni mano gire. Lakini hawa viongozi wenu, wameonyesha ya kwamba ni viongozi wa kuunganisha na ni viongozi wa hekima. Na hivyo ndio sisi tunataka. Okoro tuwe Korea, Kerema, Goko Rift Valley, and all the other regions. Manake tunasema kiongozi mzuri anafikiria about the future. A good leader thinks about the next generation, not the next election. Na lazima hata sisi tuhakikishe ya kwamba hawa viongozi wetu tunawashikilia. Nitoko manyiterera. Na niwamenya nimona hena kanyamugaka nyitete rito nindirariga neiro. Na ugithe motio na ndena konyitete. Ndiro nire adhuri moka woko makeo mothegi. Ndiro ria tumiono na idhue togo ikaraga bunge. Kaito tara heo kanyamugaka nyita. Gladys Sholei aliniambia ya kwamba manake mimi ni kiongozi shupavu.
kama ule Mutai, Chelagat Mutai, ya kwamba hata mimi sasa nishike hii. Kawa Rigiji anasema ya kwamba bado samaki mchanga sana. Lakini unajua, kere nyarande mera kakasherini ya kamage mrodhi aikarirenjege. Kwa hivyo na waomba, hawa viongozi mshikilie, unajua mama county wenu Gladys Sholei, aliniambia hapa lazima afike mapema. Idhiyo tokinyire onamunenia tare arakinya. Anjira ndoake, nonginyambe ya marore. Toadhiye kore ya dhukuru yanyu, toarora neke murava tara. Na mimi hata nimesikia akiambia Rigiji apange walimu hapa kidogo, labda Rigiji akisimama atatuambia. Kwa hivyo mimi naomba kwa heshima tuweke amani, tupendane, manake sisi wote ni wa Kenya. Ngaiwa moyoda kimuradime. Na muwekewega. Dasho kakire nyagande mageithie. Nemurio kakonyo iri area merodhi. Asanteni sana. Yani muko na wivu. Muko na wivu kiasi hiyo. Huyu mrembo atarudi kweli. Hiyo wivu ni ya nini? Makofi kwa Gasheri.